Na ningependa kuambia baba Raila Molo Odinga, tusipe haja jamaa nafasi. Tuende maandamano kila siku. Tutumie tear gas na lisasi. Zizi. Haraka itumalizana hiki. Jumina mimi kitu najua. Mimi kitu najua Raila Amolo Odinga atakuwa president ya hii Kenya. William Samoei na Gachagua, mpende msipende, baba anakuwa president. Na raundi kuna handshake. Hakuna handshake. Na wao wenye wanaongea. Kama unataka kusalimia mtu, kila mtu anasalimia bibi yake. Kama lazima Raila Amolo Odinga afanye handshake. Sinyi mko na bibi zenu, muende msalimie. Na kama ni Larry Raila Amolo Odinga asalimie mtu, si Raila kuja nisalimie. Na maaskari ndio wako njaa. Kutushinda. Ndio wako njaa kushinda kila mtu hii Kenya. Walivunja duka soda jana. Eri kumwona yote onga wakapotea nao. Wana walikuwa raia. Walikuwa raia. Wenye walipotea na onga walikuwa raia. Na niambie hii Kenya yetu. Polisi mwenye alipata i uniambie ni nani? Wote ni D. Ni D. Wote. Na ile ni ile D kubwa, sio ndogo, D kubwa. Hata nataka kula uwa Raila Amolo Odinga. Na mimi naambia free. Raila Amolo Odinga ndio Mungu wetu. Baba ndio Mungu wetu. Na hata tuue. Hata tuue, utufanye, hata saa hii baba sema, tuende maandamano ya usiku, tutaenda, baba sema kuna maandamano ya mchana, ni usiku, tutaenda. Na ningependa kuambia baba, Raila Amolo Odinga, hii maandamano, Raila Amolo Odinga usikuje saa nane, kuje saa moja, tuanze maandamano saa moja. Na hiyo Rebecca kesho, baba. Maandamano ya Monday. Tuanze Sunday usiku. Monday tufanye yote. Tuesday yote. Tuone wakina tiaga zitabaki ama zitabaki. Na sisi baba tulete mawe. Tutaki mawe. Tulete mawe. Bunduki na mawe. Na mawe ndio mbaya kusina lisasi. Mawe ndio mbaya kusina lisasi. Na imefika wakati na wenye waendi maandamano, tunaenda maandamano mnabaki kwa plot. Mtatuambia nyinyi mnanunua unga 30 bobo, mnanunua unga 40. Imefika wakati hakuna cha UDA, hakuna cha Azimio. Na ningependa kuombea watu wa Siaya, penye natoka mlifanye kitu ya maana. Walikuwa naenda UDA. Makarao pia ni wajenga UDA na anawafuata. UDA. Ofisi iko wapi? Tulichoma. Hata una damu. Hiyo ujinga yenye mko nayo. Ujinga yenye serikali ya UDA mko nayo. Mupeleke Bungoma. Ujinga peleka Bungoma. Kwa wetabula. Na nitasema. Wewe usasikie mchele mdogo ndio anaongea. Amekaa hapo na matako kubwa, hawezi ongea. Kazi yake ni kunona tu. Na hapa sijui sahi Musalia Mudavadi anapikia William Samoei Ruto chakula. Sijui ndio mimi anajua kupika kuku. Sisi kama watu wa Azimio tunaendaga maandamano. Naongea one hour. Sisi kama watu wa Azimio tunaendaga maandamano. Na tunafanya kitu tumetupeleka. Wenye wanaiba ni watu wa UDA. Hata ukiangalia, hata angalia hapa sura, watu wajulia masura yao inajulikana. Utajua sura ya Azimio na sura UDA. Na mimi nilikuwa nimesangaa jana. Na Raila alisimama. Na Raila alivaa nguo. So akili yangu ilikuwa inaniambia, na si watampiga kichwa. Kumbe Raila hakuwa hapo. Hiyo ilikuwa picha. Photocopy ya Raila Amolo Odinga. Anaweza kuwa hapa sahihi, huyu ndio Raila na ujui. Ujui. Na mimi ningependa kuambia Mungu. Mungu tafadhali Mungu. Miaka yenye niko nayo chukua unipe ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo abaki hapo. Raila Amolo Odinga. Asizeeke. Raila kuwa mulele na mulele na mulele. Sisi wote tukufe na Raila abaki.
watu wa Azimio, sio UDA. Naongea 1 hour. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, tunataka kuambia William Samuel Ruto na Gashagwa, sikia jina yake Gashagwa, ati wamekaa watu watatu kwa kona, ati waue Raila. Na ningependa kuambia watu wa UDA, kanisa yetu ya Azimio iko free. Hiyo ni kanisa yetu. Tutaki hiyo yenu ni kampuni. Na yetu ni kanisa. Tunataka kujua kati ya kampuni na kanisa gani itajaa. Kanisa. Hata kuna sura zingine lazifaa zingie kwa kanisa, masura za watu. Mwingine kutiko na na bado amekaa anaongea mbaya kwa Raila Muludinga. Hata una adabu. Na hii ya kuambia muta, hawa watu wote, unaona watu wenye wako hapa wote, mutakufa na Raila atakuwa tu. Hii naambia free. Na huyu mwenye anataka kuona Raila, utakufa mbele ya Raila Muludinga. Na sasa hiyo Ruto alikuwa anataka kuona Raila, Raila Muludinga alikuwa kwa mfuko wake, hapo suboi penye alikuwa. Nikimalizia, on Monday, baba amesema hiyo nitakuwa mother ya maandamano. Mamake. Watu wa Ushago mkuje, lakini mchunge. Nairobi kuna wenyewe. Ukikuja wewe kuja Jakarta, tunakuambia vile tunafanyaga na hapa. Sisi tunajua machumchum yenye tunaingia. Tunajua machumchum. For example, mwenye aliwa kijana pale, 14 years. 14 years. Ali target ya kwanza akamisi. Manze, ni kweli. Aka target ya pili akaua. Ndio akatoka Jakarani. Na sisi Raila akisema tuende, hatujui kama tunaenda kukufa. Sisi tutaenda na tutakuja tu. Hatujui sisi tutakuja. Baba akisema kujeni. Hajasema, Raila hajasema tuende State House. Baba hajasema. Ruto uko na party. Raila Amolo Odinga hajasema tukuje State House. Sisi hatujuagi. Kukufa tunajuaga baadaye. Na mtu akikufa juu yake amekufa. Sisi tutakuja tu wako kwa kukufa wakufe. Na mimi nilisema nitaweka bibi yangu mbele. Mtoto wangu mbele. Na mimi nyuma yao, Raila nyuma yangu. Wakiwa bibi naangalia. Wakaoa mtoto naangalia. Ikifika kwa ngwani uwe ndio uwe Raila Odinga. Asanteni sana.